fondo. Jina naitwa Alfred na ni mkazi wa hapa Kericho. So sisi tuko hapa kwa sababu ya kuchunga mali ya Kericho County. Kuna watu ambao wamechukua loan, kuna watu ambao wanafungua biashara. So sisi Kericho hapa hatutaki mambo ya maandamano. Tunapingana na mambo ya maandamano. Kitu cha kwanza, kama wewe utaki gavana ama kiongozi yote, kama utaki gavana, utaki senator ama mbunge wa Kericho County, ungoja wakati wa 2027, wakati wa uchaguzi, ndio upinge huyo mtu ambaye umtaki. Kwa sasa hivi, saa hizi, si tunalinda amani, watu wa, saa hii ni wakati wa kufanya biashara.
So sahi mambo ya maandamano Kericho si tunakataa, na ndio maana tuko hapa hivi. Tuko hapa kwa sababu ya kuchunga mali ya mji wa Kericho. Na sisi hapa tunaunga serikali kabisa mkono. Na tuko nyuma ya kiongozi wetu William Samoei Arap Ruto, tunamuunga mkono na viongozi wote wa Kericho. So sisi mambo ya maandamano tunakataa kabisa. So mambo ya maandamano Kericho si hatutaki. So sisi tuko hapa, kama utaki kiongozi ambaye alichaguliwa, ngoja huko mbele ndio mvute kazi. So haya. Kwa majina ni Ernest Rono, mimi ni mkaaji wa Kericho, tena mimi ni mfanya biashara wa hapa. Sisi kama wenyeji wa Kericho hatutaki maandamano. Sisi tumekataa. Hii siasa ya mapema napato kuna siku ya kupiga kura, sisi tumekataa. Sisi tuko nyuma ya rais, juzi tuliona maandamano ya wizi, watu wanachoma mali ya watu. Yes. Sisi tuko hapa tukichunga, tunasaidia leo na maskari. Hata tumeambia askari wakae kando, sisi tuchunge amani. Yes. Sisi hatutakubali hiyo. Hiyo vitu inaendelea kwa kaunti zingine, inaendelea Nandi ama Bomet. Sisi hapa Kericho hatutaki. Sisi tumekataa. Sisi tunaendelea na kazi. Kwa majina ni Kree Nixon. Mimi ndio nafanya kazi ya bodaboda Kericho Town. Na leo siku ya leo tumekuwa na maajabu, tumeona maajabu katikati ya hapa Kericho Town. Kuna watu wenye wamekuja sura yao atichawaiona Kericho hii. Hawa ni watu wenye wameleta tensions, hatukuwa na maneno yote. Ile tu tulikuwa tunataka tuulize. Tuulize kavana, ile kazi yenye amefanya in 2 years, amefanya kitu gani? Barabara mahali tunakaa saa hapa, barabara imekuwa mbaya. Tukienda kuulizia kavana. Tukipanga kuulizia kavana ile maneno yenye tunataka tufanyiwe mahitaji zetu kama watu wa Kericho County. Kuna wale wenye wamenunuliwa, na tunajua ni nani amenunua nani, na hii watu ni watu wisi wa hapa. Ni watu wenye wametolewa mahali pengine hatujui, na kama alikuwa anakuja kufanya kitu mzuri, mbona wameficha uso zao? Mbona wamevaa mask? Mbona? So hapa Kericho tumekuwa na tensions, hatujui wanapanga nini, na unasikia vile wanasema ho, sijui tunagonga watu, sijui tunapiga watu. Kericho tunataka maendeleo, na tunauliza gavana vizuri. Tunataka barabara ijengwe. Tunataka market ya chini ifanye kazi. Tunataka kuajiri mavijana hapa Kericho County. Hatuko na maneno na gavana. Ni ile tu salamu yetu tulikuwa tunataka tu tuende tu salamu tu ya kawaida. Lakini ile salamu ya kawaida wengine watatu wawili ndio wamepanga kufurika. So tunataka tunataka tumwambie county commandant, kama umekosa ama umekosa kufanya kazi ya serikali, paka watu wenye hatujui wanatoka wapi, ati wanatembea na rungu katikati ya town. Kazi yako kama county commander ni kazi gani? Ile yenye ilifanyika Nairobi, paka watu sahi wako Kware, ni nani waliua hiyo watu? Ama mnataka tena kitu kama hiyo ifanyike Kericho County? So tunataka tumwambie county commander, please fanya kazi yako ya serikali, na kama umeshindwa na kazi hiyo, kazi ya serikali, resign ama uende. Period. Thank you.
Gavana kama anapenda Kericho hii. Atoe watu wake wale watu magunzi apeleke mahali pengine anapojua vile watu wanatambulisha nafasi. It is very wrong. Mimi naitwa Richard Mutai, chairman bunge la mwanawe wa Kericho. Mimi napongeza raia wa Kericho wenye wanafanya watu wa amani. Lakini sasa kama gavana mwenyewe anatumia mfuko ya nani kulipa magunzi watu hapa Kericho? Watu wamefuka sasa za hii, wamefuka nini makuchara ya kwa nini? Na sisi akijua hata hawa majezi wanataka nini? Akitaki kujua, it is very wrong. It is totally wrong kwa wakafa. Kwa majina naitwa Mutaji Oswald, kwenye biashara ya Kericho Town. Leo tumestuka sana kwa ile mambo ambayo tumeweza kuangalia asubuhi ya leo. Sababu tumeamuka tukiamukia makazi zetu, lakini tumepata ya kwamba kuna watu wanatembea na rungu. Na hatukujua hii mambo ya rungu imeingiana wapi na serikali yetu. Kwa hivyo tunaomba, sisi ni ya yetu, tulikuwa tunataka tumuambie gavana wetu. Hii mambo ya barabara ambayo imeharibika town hii, hiyo ndio ilikuwa agenda yetu ya kukuja kukuambia ile kazi ambayo ulikuwa unafaa kufanya, ndio utusaidie. Kwa hivyo ile mambo tulikuwa tunataka kusema ni kwamba watu wanatambia na rungu sio ya Kericho. Na tunataka tukuambie gavana, ulituambia hii machine ya chai itatoka. Hiyo ndio swali yetu tulikuwa tunataka kukuambia. Ile machine ulikuwa umesema utatoa. Ukatoa, ulituambia tutakunywa maji kila sehemu, hatujakunywa. Ukamwambia sisi kuna kazi kwa vijana mtaani, mkaenda kukula pesa ya vijana. Sasa sisi kama wanabiashara wa Kericho hii, hatuja enjoy serikali yako ya county. Hata wewe unafaa ufute cabinet yako yu.
wote waende nyumbani kama vile kama vile president wetu alifanya. Hao watu wote kuna kazi wanafanya. Hao watu waende nyumbani, wachague watu wazuri wenye wanaweza kutufanyia kazi, sio kubembeleza. Thank you. Okay, vile mimi ni CHP health community health promoter, so I want to address three issues. Moja, ningependa tu kuuliza bwana governor kama CHP tumelipwa na national government. Sasa county atuchaona ile 50% yenye walisema, sijui hiyo pesa imewekwa wapi. Ya pili, tunalalamikia barabara, lakini wakati tumepanga kukuja kutembelea governor, nimeshangaa kuona watu wamepepa vijiti vya jembe. Sijui sisi tumekeuka kukua shamba ambayo tunafaa tulimwe ama tunafaa tulimwe. Sijui, nimeshangaa sana. Jambo lingine, tunalalamikia barabara. Kama vile vile hapa nyuma yetu, barabara imechimbika sana. Along this road, hii kuelekea KCC roundabout, all the way hadi kwa makaa huko juu, barabara ni mbaya. Wamama kwa soko wanachafuliwa na maji. Barabara imechimbika na mimi nashangaa, sijui hao watu wamekuja kusiba hiyo mashimo ama wamekuja kuchapa watu. Ya tatu, nataka kuulizia vile vile drainage ya town iko vibaya sana. Na wakati deputy governor alikuwa akiomba kura, alikuwa amesema atakuja kutengeneza mambo na sewerage hapa Kericho, kwa sababu yeye ni engineer ya maji. Sijui kama yeye ako hai ama alikufa. Hiyo ndio swali langu kuu, kwa sababu tunasikia yeye hayuko kwa ofisi. Sijui ako wapi, na mshahara inakulwa. Sijui kwa nini yeye anakula mshahara na hayuko kwa kasi. Tunasikia county secretary alisha resign. Kwa hivyo kama alikuwa na maneno yao wasitulie nyumbani. Tunataka tukushughulikiwe kwa yale malengo yenye gavana alikuwa ametupea. Tafadhali gavana, kama vile ulituahidi. Asante. Mimi naitwa Charles Netule. Jina langu hiyo ni majina yote, ninasema hivi. Kericho tumeteseka na tuko na shida mingi. Shida yenye tuko naye Kericho, ambaye governor siku nyingine alikuwa hata kwa Facebook hapo Kipkelion kona akichungulia shimo nyingine yenye iko pale. Kitu ya maajabu ni hii. Unaona matakataka zinapita juu ya town. Unaona matakataka baga hii vitu mbaya mbaya, wenye watoto wakitembea wanakanyaga vitu mbaya mbaya. Sasa shida yetu ni ambaye sisi kama wana boda boda tunasema hivi, ile tax yenye ambaye unatutax, barabara ni mbaya, pikipiki zinaharibika. Tunakuuliza, je, hiyo ni ungwana kweli? Ya pili, ukienda reserve ni mbaya. Tunataka kukuuliza wewe, kazi yenye ambaye uliahidi utafanyia wana Kericho, umetekeleza? Ya tatu ni hapa roundabout ni mbaya sana, imefunja magari, imefunja mapikipiki. Tunakuuliza governor, usitoroke, kuja utuambie, usiende, kuja na utuambie. Ya tatu, ulifanya campaign ukisema utatoa mashini ajaye vile ndugu yangu amesema, hujatekeleza hiyo. Tunakuuliza, je, hii maneno yenye ambayo una idea ya uongo inaendelea namna gani? So bwana governor, tulikuwa tunataka kukuambia wewe, unaweza karibia utuambie utatekeleza lini hii enye itabaki ni gani? Sawa sawa.